Now, Deputy President Rigathi Gachagua is set to hold another round of talks with leaders from Meru County in a bid to iron out sticky issues between Governor Kawira Mwangaza and other political leaders from the county. This will be the third time the Deputy President will be intervening in the Meru political standoff that has seen Governor Mwangaza survive two impeachment bids. Hata pale Meru kumekuwa na matatizo. Imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita, tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja. Tena wakasosana tena, tukasema wangangane, tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCS, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to administration.